Lakini shaka ambalo watu wengi ambao wameona message yako ametoa ni kwamba kwa nini hukufuatilia mtu huyo, umeenda kuongelea kabila lake lote, na ingawapo wimbo haikuimbwa na kabila. Na jambo lingine, YouTube ina sheria zake. Ungeweza kwenda YouTube unamreport nyimbo hiyo, wanafunga ama wanatoa kabisa. Sasa pastor, watu wamejiuliza kuna mambo ama sababu nyingine ya siasa zako ambayo imesababisha ongelee kabila hilo la watu wote wa generalize. Ama kwa hakika mimi sijui aliyeimba, kwa hiyo siwezi kumfuatilia kwa sababu simjui ni nani. Nuguvuga ngo wamaya mafaranga usa numugurije yokoti wa mu sezeranyije. Eh, nyine mugira ati thank you, arambira ngo ngo ni nanjye ngo nipe ninunuye chakula. Mm. Ngo ni tununua gazi ngo meisha ati sawa. Sati gaza zanazo wa. Kama ni Australia. Nye Amerika. Zingani ngo mpisa mpisa na mafaranga ya muli Kenya. Mm. Kuko naje ndamuru soro nariko mbona kuri yandirimbo gusa ndayamweza kubera kuko nafashijwe n'indirimbo ziwe zitandukanye nyinshi. Kuko zizi hafi ya zose, ila imekuja kwa kabila lote. Unaomba nini ili uweze kutoa hiyo message kwenye mtandao? Kwa sababu naweza sema inaleta reputation mbaya kwa kabila ambalo halihusiki na hilo swala. Nakubaliana na wewe kwamba Wanyamulenge kama kabila hawahusiki na wimbo na wimbo wote huo, sio wao walioimba. Nakubaliana pia na wewe kwamba tatizo ni yule aliyeimba bila idhini yangu. Na nakubaliana na wewe pia kwamba baada ya wao kuimba, yawezekana kuna watu ambao walikuwa hawajasikia version ya wimbo wa upande ule wangu, wakasikia hiyo yao. Kwa hiyo yawezekana pia kwa upande wa kueneza injili itakuwa imeenda mbele zaidi. Lakini cha msingi ni tuwe na makubaliano. Mimi sina tatizo na nyimbo kuimbwa na wao. Sina tatizo pia hata kama tutafanya kolabo ya pamoja, tukaimba pamoja. Atarekizo misaje na kwa ICT, Mwama Faranga na kwa misaje. Alimanyo heriza, nimero idaifite hari mkwaga tano. Ngurazi wana homu kwa gata anu, so aki ina maani jena akora ndafitu gengi. Tujo sinayena yuko ze, duwe ane izana chiyeho aki kufemura gata anu, hivu tseno wane kukotura wanya mrenge. MC Radio and TV, Voice and Vision of the People. Reka tubahe ikaze mwese mudukurikiye aho muri hatandukanye ku migabane igize isi yose. Nje nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure. Mu kiganiro cy'uyu munsi ni kiganiro ndi bukore ku murongo wa telefone n'abatumirwa batandukanye, aho nza kubangaruka kuri message yagicicikana uyu munsi ku mbuga nkoranyambaga yanditswe n'umuhanzi w'icamamare uzwi ku izina rya Munishi, n'umutanzania ukomoka mu bwoko bwa Tanzania ariko kuri ubu akaba atuye muri Kenya ku mpamvu abenshi tutaramenyekana, hagize imyaka igera kuri 40 atuye, nubwo agenda kuri ingenzi asubira ya jana handi. Uyu munsi rero yanditse message abenshi mwasomye, aho yagarutse avuga ku ndirimbo umwe mu bahanzi bakomoka mu bwoko bw'abanyamurenge ashobora kuba yariganya cyangwa yarashishuye nk'uko babivuga. Indirimbo ye yitwa Na Mwabudu Nani. Iyo ndirimbo kuri Munishi igize imyaka 11 yarasohotse, imaze kurebwa n'ibihumbi 290 by'abantu, aho uyu musore wayikoze mu gihe gito cyane kigera ku meza 4, imaze kurebwa n'abantu miliyoni barenga. Bityo rero uyu muhanzi Munishi yavuze mu burakari bwinshi asa n'ugaruka ku izina ry'abanyamurenge, a generaliza abanyamurenge muri rusange, avuga ko wakoze indirimbo ari umwe mu bwoko bwiyita abanyamurenge bashobora kuba baravuye mu gihugu cy'u Rwanda bakaja muri Kongo, bageze muri Kongo biyita abanyamurenge barashikiye ku musozi w'umurenge. Yagiye akoresha amagambo nyandagazi asa n'utongera ubwoko bw'abanyamurenge. Bityo rero nk'umwe mu banyamakuru ndatekereza ko abazi Bonfise Gapango Muhumure ni gake
uzumva nshimagiza umuntu cyangwa muvuga nabi nta nubwo mvuga ku bantu ariko iyo ukoze ku bwoko ariyo community y'abanyamurenge nkorera ntabwo nabiceceka niyo mpamvu uyu munsi kuva mbonye iyo message nakire message z'abantu benshi kubwa amahirwe uyu muhanzi nigeze kumusura iwe mu rugo tunakorana n'ikiganiro cane ko yarazwi nk'umuhanzi abanyamurenge benshi bakunda ndetse banatumira yewe mu biterane byivuga butumwa bakamutumira bakishima yari yarigaruye imitima ya benshi ariko abantu basuye mu ndirimbo ze nyuma yuko ashize indirimbo hanze cyangwa si no message uyu mugabo arasa nuwagiye agaragara mu shusho ya politiki aho na zimwe mu ndirimbo zo yagiye aririmba zigera kuri standatu ubona yararimbaga politiki yuzuye nyuma yuko avuze amagambo rero abantu bagiye bavuga ko atari we wanditse message abandi ati niwe ndetse banavuga ko uyu mugabo ashobora kuba yibitsemo urwango rwinshi contre abanyamurenge hari nabambwiye ko mu bana abanyamurenge batetswe muri Tanzania dore ko turi mu bihe byo kwibuka abanyamurenge bapfuye 96 baratekwa baja muri Tanzania bavuga ko no mugabo harabona we yafashemo abana abanyamurenge namakuru nagiye numva nyuma yuko iyi message igihanze bityo maze kubyumva sinacecetse nashatse umuhanzi mu ndishi ndetse nshaka n'uwitwa Kimazi waririmbye indirimbo ye ndabaganiriza ndagira ngo nze kubaho umwanya mwumve ikiganiro twakoranye uhereye ku muhanzi Kimazi uri mu kumugabane wa Australia ibyo yagiye avuga nanone nituza gusoza ndagaruka mu kiganiro nakoranye na Munishi mu mwanya muto ntimurambigwe murakoze cyane reka tuje mu kiganiro nyirizina umuhanzi Kimazi amahoro amahoro amfite nguhamagaye n'ubundi nk'umunyamakuru kuko kuva mu gitondo nakiriye message nyinshi kuva ku bantu benshi bavuga kuri no message bituma nshaka Munishi urabizi yuko twigeze no kwana ibiganiro ambwira ibintu byinshi cyane ariko ndamugaza ndaza gushaka ko tuganira noneho mu kiganiro ubisobanurira abantu kuko ndi kubariza abandi babonye message kandi yateye polemique kandi ntabwo nari kubaza Munishi n'ubundi ntakubajije kandi ari wowe bisa nkaho ikibazo cyaturutseho kugira ngo ugire icyo ubwira abantu kandi ibi ni ibintu by'ukuri bibi cyane ngo nubwo ryita ikosa rikabaryafatira ubwoko bwose kandi ni umuntu ufite izina mu buryo ibyo avuga bishobora kugira impact negative ku bwoko so unyemereye nakubaza ibintu bike ukaja muri iyo mudu kugira ngo byibuza nze gutanga amakuru afatika amusiriyasimani wewe ushobora kuba nyine wabonye message gutyo ukabona nta kibazo ufite sibyo ariko tubwize ukuri wabaraganiriye na Munishi umubwira ko ugiye gukora ku ndirimbo ze cyangwa wabikoze gutyo utamubwiye Gracias.
studio twemeranye hafi kintu cy'ukwezi tutaranakora studio. Nyine tuba tumushaka ngo ari Tanzania ngo ari uwo muhungu nawe tukabona no muri sikuru akaguma kudukinisha. Anyway mpita mbiva moto turava ngo tuyishitinge tuzamubwire ariko turayishutinga ati ndamane kuboneka nuko tuyishyira hanze. Nyuma ndagira ngo iminsi mike iri hanze njye nahise nigendera Australia n'ubwo ariko ndamuvugisha aranyitaba turaganira. Munishi uramuhamagara cyangwa produce turaganira? Oya Munishi mana tuganira niko abiragire nyine ngo ngo yarayibonye baramwoheje atari kutishimye cyane arambwira ati samahani turagushatse turakubonye kinini atari ko ati kazi imeso nyiko vizuri iwa kubwira gutyo ati ati none rero nabwira ati sawa tubategereye neza tuzaza reka ngo ugure ikoti ryohe nyine vuge kuko kazi yagomye tutariki twebe ntabwo ari fuse ayo mafaranga utekereza edaere n'impamvu ndanabigize ibyo hatari nuko nta YouTube yanjye navuze ngo mfungure nishire ngo nashaka pepa nashyize kuri YouTube itarene yanjye gusa kubera kuko arigene ko bantu bumva indirimbo bene mugabo mani muheza amafaranga ni ukuri mfite n'amaresiti n'amamesaje afiri ariko ari kuwa gatanu mani none turimo ku icumi kugiye kugera azi nasetse gusa ntise kigera. Ni ukuvuga ngo wamuhaye amafaranga usa n'umugurira iryo koti wamusezeranyije? Eh, nyine mbwira ati thank you arambwira ngo ntango ni nanjye ngo nipene nunuwe chakula ngo nitununuwa gazi ngo imeisha ati sawa sati dolari arazama n'amanya Australia nyamerika zingana n'ibihumbi cumi by'amafaranga n'amafaranga yo muri Kenya kuko naje ndahana urusoro ariko mbona kuri iriya ndirimbo gusa ndayamuheza kubera kuko nafashijwe n'indirimbo ziwe zitandukanye nyinshi kuko zizi hafi ya zose. Iyo none sinzi impamvu iyo zanditse ganimbaga ariko zo mbona yandika ibintu byinshi niyo mba yaragiye muri politiki sinzi ariko abantu banyohereje mesaje ndavuga ati nta maceceka ntakindi navuze bose ubizi kiwewe. Ndibuka igihe kimwe igihe mukoresheje ikiganiro warambwiye ati uno mugabo nkunda indirimbo ze uzanamunda mukirize kandi koko umbona nyine uririmba indirimbo ze ariko niba waragize icyo umushimira agashima akaba yakoze biriya byumvikane ko hari izindi mpamvu za politiki nyine ashobora kuba yabikoze. Kanabwira ngo afite amamesaje ambwira ati asante ni mepokea izo kimaze izo mesaje wazimpa kuko ubu ngubu ngiye guhamagara Munishi yari yambaye randevu ko tuzakuvuganira muri tsiwe n'ingahantu nibongisha ika mu rugo nshaka kumuhamagara kuko yakoze ikintu tuvuga nimbona nakoze amakosa kuki atuka abanyamurenge kuko avuraje mu mateka yabo none ko Frank yaririmbye indirimbo za Roza Muhando Roza Muhando akaja kumushimira icyo kintu urumva ko kitari kidasobanutse yagaragaje nyine wariwe yazenze ko ipande atari kizo message na guhaye isiti muha amafaranga na guhaye message arimo nyohereza nimero ye ndayifite hari mu kwa gatanu ngo urazibonaho mu kwa gatanu so nta kintu mani njye nakora ndafite ubwenge ibintu byose nari narabikoze ameza naciyeho agiye kuva muri atanu yibutse none kuko turi abanyamurenge dufite ngo ariko yamusaza reka izisizi ntacecetse tu muri politiki nta kintu gisuzugurwa nta kintu kibanegije kandi ikintu cyose bavuga ko muri politiki nta mpano kihaba Munishi yakoze afite izina rinini reba abantu bamaze kureba iyi mesaje donke nicyo nashaka kumenya no kuri wewe gusa nta kindi. Thank you brother nakoze cyane. Urakoze bro iki kiganiro cyakorewe kuri BMC ntabwo nje mwavugana sa BMC murakoze BMC
Thank you kandi kuraje komeza ukorera Imana ahubwo na uriya mufurero wundi nawe wari indirimbo last time ndi mukwitegera buri munsi nawe ugomba kumuganiriza naboti ayirire twavuganye mbere yuko nanabitekereza huko antuka vraiment wari koze neza Imana ikomeze kuzamura generation everything is like you know the old ariko mu maragwangura akubwira ati ike agumari gusa nyine sinzi na abana biremereza ariko ni igihumbi indirimbo ibihumbi zisubirwa mu ntani ubusa ariko nyine it's okay ya biterwa n'umuntu biterwa n'umuntu ariko kuri iyo transparency savo Hello. Hello. Habari yako Pastor Munishi? Salama, salama, salama. Unaongea na mtangazaji Bonfis Gapangwa kutoka chombo cha habari cha BMC. Oh, tuko live kwenye BMC. Ni radio ya hapa Kenya ama ni radio? Ni online ni TV kwenye mtandao. Nafikiri tumeongea sana kwenye WhatsApp kama utakumbuka. Okay, okay. Yes, unaendeleaje? Sasa nimetaka nikupigie basi nikuulize kuhusu hii SMS ambayo umeweka kwenye mtandao. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa kweli huyu ni mchungaji Munisha ambaye tunamjua ama ni watu wengine ambao wametumia jina lake. Naomba utoe watu kwa mashaka kwanza kabla kuingia kwenye mazungumzo yetu. Kwa nini wanajiuliza kama ni mchungaji Munisha ama ni watu wengine? Kwani nimeongea kitu cha ajabu sana ama Kawaida kuna watu wanatumia majina ya watu wengine na wanaandika vile vitu ambavyo wametaka. Labda si kuendea kwa mambo ya message ila ni kukonfirm tu kama ni wewe. Sasa labda ungetaja message yenyewe ndio na mimi nijue kama ni hiyo, maana unaweza nikakonfirm kumbe message inayokonfirm. Yes, message yenyewe inaongelea kuhusu wimbo wako ambaye umeongelea kwa watu ambao wameimba wimbo wako hadi hiyo message ikaingia kwa ukoo wa kabila la Wanyamulenge ikisema ya kwamba hao watu sijui wametoka wapi, wameenda Kongo wakajiita Wanyamulenge na wametoka Rwanda. I think mambo ni kama hayo machache kwa hiyo message. Sawa, ni mimi nimelalamika kuhusu wimbo ambao umeimbwa bila ruhusa yangu. Kuna watu walifanya makosa wakaimba wimbo wangu bila kuniomba kibali ama kukubaliana na mimi. Na wamekuwa wakiweka nyimbo yangu, nyimbo hiyo yangu walioimba wamekuwa wakiweka YouTube na wamekuwa wakijipatia mapato ya pesa. Kwa hiyo nikaona hata kama ni Wakristo na wana lengo la kuhubiri injili lakini kisha ingia kwamba wanapata pesa kwa kutumia nyimbo yangu, basi walipaswa wapate kibali kuhusu kutoka kwangu. Ni kweli Pastor Munishi, lakini hata wimbo huo mimi mtangazaji nimeuona huyo wimbo. Natumai ni mtu mmoja ambaye ameimba wimbo wako, lakini kwa message yako umerudia ukitaja kabila la Wanyamulenge na kwa njia ambayo naweza sema ni negative. Ukisema kwamba wamejiita Wanyamulenge kesho watajiita Wanyamunishi, hiyo umetaka kumaanisha nini? Nimetaka kumaanisha kwenye video, kwanza ni kukosoa, sio mtu mmoja pale kwenye video wanaimba watu wengi. Hao naweza sema ni madancers na wenye wamefanya playback, lakini mwenye ametunga wimbo ni mwimbaji mmoja na naweza sema ni mtu ambaye anapenda nyimbo zako. Kama kuna wengine wameimba nyimbo za Rose Muhando na nyimbo za waimbaji wengine kama kawaida. Sasa tatizo lako, hiyo interview yako unaifanya ukiwa tayari umekuwa umebezi upande mmoja kwamba mimi nimekosea na yule aliyeimba wimbo wangu na kurekodi bila kibali changu hajakosea. Sasa hiyo interview haitaenda vizuri. Najua ikienda vizuri ungetaka kusikia my side of the story. Pastor, binafsi najua mimi ni mtu ambaye nimewahi fanya interview na wewe, si mara ya kwanza.
ukianza kumtetea huyo aliyekosea akaimba wimbo wangu, sasa ninakuona tayari uko side moja. Lakini swali, hana ruhusa ya kuimba wimbo wangu. Na kama ameimba kwa kiburi tu, yani kujifanya hakuna mtu kitu tunaweza kumfanya, ndio nikasema hiyo sio tabia nzuri. Yes. Yeah. Mimi siwezi enda upande wake kwa sababu kisheria najua si vizuri kuimba wimbo wa mtu kama hujapewa kibali kama ulivyoongea. Lakini shaka ambalo watu wengi ambao wameona message yako ametoa ni kwamba kwa nini hukufuatilia mtu huyo, umeenda kuongelea kabila lake lote, na ingawapo wimbo haikuimbwa na kabila. Na jambo lingine, YouTube ina sheria zake. Ungeweza kwenda YouTube unamreport nyimbo hiyo, wanafunga ama wanatoa kabisa. Sasa pastor, watu wamejiuliza kuna mambo ama sababu nyingine ya siasa zako ambayo imesababisha ongelee kabila hilo la watu wote wa generalize. Ama kwa hakika mimi sijui aliyeimba, kwa hiyo siwezi kumfuatilia kwa sababu simjui ni nani. Lakini kwa sababu anafanana na marafiki zangu ninaowafahamu, watu wa Mulenge. Mimi nimewahi kufika Ubira, watu wa Mulenge wakanisaidia sana, kwa hiyo nawafahamu, ni marafiki zangu. Kwa sababu niliona anafanana na watu wa Mulenge, ndio maana nikasema ama ameimba tu kwa makusudi na hataki kunitafuta kwa sababu anaona hakuna kitu naweza kumfanya. Ndio maana yangu. Alafu pastor, nimeona comment kwa hiyo message umetoa. Kuna watu wengi, baadhi hata wa Tanzania ama kabila zingine ambao wanaelewa Kiswahili, wamerudi wakisema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na unatoa ujumbe ili watu waweze kuokoka na ujumbe ufike mbali. Ujumbe si kwa utoa kwa sababu ya fedha. Kwa nini kama hao watu wametumia ujumbe wako, kama vile wewe pia ukitunga nyimbo unatumia Biblia, kwa nini unataka utajirike kifedha na usifurahie hiyo wimbo yako imefika mbali na umeinspire watu? Nidhani kwamba wao ndio watafikisha wimbo wangu mbali. Kama wimbo wangu uliofikiwa wakiwa kwenye milima ya Mulenge, sasa sidhani kwamba wao ndio watausaidia huo wimbo uende mbali. Wao ndio wamekuja kama wezi. Pastor, wimbo wako kwa sasa una hizi ni dhambi. Nisikilize nimalize basi. Kama wao wamekuja kama wezi, wizi ni dhambi. Sasa huwezi kutetea kwamba wamepeleka wimbo wangu mbali. Hapo ni makosa. Maana wanatafuta pesa kwa wimbo ambao hawakutunga wao. Kama yeye ni mtu ameokoka na angependa kupeleka ujumbe, anatunga wimbo wake, alafu anapeleka ujumbe. Sasa hawezi kusema, wewe huwezi kusema amesaidia mimi kupeleka ujumbe. Unaona, sasa interview yako inabeti upande mmoja. Kwanza umesema hao walioimba wameimba kwa sababu wanapenda. Tena pili unasema wanasaidia kupeleka ujumbe. Mimi ni si hivyo pastor. Nimesema hivyo. Nisikize basi pastor. Hata mimi nimesema hivyo kwa sababu ukiingia YouTube uone huyo wimbo, kwa sasa una views milioni moja zenye zimepita, na mahali umeimba kwa miaka 11 ina 2090 nafikiria. Nimesema hivyo kwa sababu milioni moja ni watu wengi. Ujumbe wako kwa kweli umefika mbali na watu wanajua huyu wimbo ni wa Munishi. Kwa nini hiyo jambo haiwezi kukufurahisha? Ukisema views za wimbo zimefika milioni moja, una maana ni watu gani hao waliofika milioni? Nasema huyo wimbo wako wenye ametumia ama ameiga kwake imeangaliwa na watu baadhi ya milioni moja zaidi, na kwako bado ni 2090. Sasa nimeona ujumbe wako umefika mbali, na hiyo ni jambo kwa mtumishi wa Mungu ningesema naweza ikafurahishi. Mimi narudilia kwenye comment za watu. Kwa maoni yako, tuvunje sheria, tuimbe nyimbo za watu ambazo sio zetu, kwa lengo la kwamba ukipata views milioni moja ambao hujui ni views kutoka wapi, hiyo ndio itakuwa imehalalisha lile kosa, itajifanya lile kosa lisiwe ni kosa. Jambo lingine pastor, labda swali la mwisho. Mimi
Nilipongea na wewe kwa WhatsApp. Nimepigia kijana huyo ako Australia mwenye ameimba wimbo wako. Na ameimba pia na watu wengine wa kabila la Wafuliru kama mtumishi wa Mungu Pastor Ndamahizi, kama unamjua, anaishi Uganda. Nimeongea na yeye akaniambia kwamba mwezi wa 5 alipotoa huyo wimbo alikuwa amekutafuta sana ili akuombe ruhusa, amekukosa. Baada ya kukukosa ametoa wimbo, lakini baadaye mumeongea hata akasema atanunua suti kwa ajili ya kurecognize ama kushukuru. Akakutumia shilingi 10,000 ili uweze kufurahi tu ya kwamba ameappreciate. Ani after 5 months. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Kuna mtu alinitumia, sikujua kama ni yeye aliyeimba huo wimbo. Amenitumia hata SMS za hizo pesa, ametuma kwa World Limit. Ameniambia amekutumia na hiyo mambo ilikuwa imetatuka. Ameshangaa ni aje baada ya miezi 5 sasa Pastor Munishi kweli ameenda kutoa hiyo maneno kwa ajili ya nini? Na tulikuwa tumekamilisha kila kitu. Hatukuwa tumeongea kuhusu wimbo. Yeye aliongea kwamba wao, yeye ni dancer katika huo wimbo, na akaongea kwamba angependa kunibariki. Ni watu wengi wanaonibariki, wanaoniambia kwamba Pastor umetubariki, ningependa kukutumia sadaka. Lakini kwenye sadaka hiyo aliyotuma hakumaanisha kwamba ndio makubaliano yetu ya wimbo wangu auimbe yeye. Kwa sababu hiyo ni vitu amefanya baada, sio kabla ya kuimba. Yes, ni baada, hata yeye ameniambia hivyo. Yeah, kwa hiyo ni baada, na hiyo haina maana ni makubaliano. Ile ni sadaka kama sadaka nyingine tu. Tawala sikujua kama ni yeye. Oh. Yeah. Tukimaliza Pastor, ni nini sasa unaweza omba hiyo shida iweze kuisha, kwa sababu nimeona hata wachungaji wenzako wamehuzunika wakiona hiyo mambo, kwa sababu imegusia kabila ambao ni innocent, wenye hawajui makubaliano yake kama yapo ama kama hayapo, ila imekuja kwa kabila lote. Unaomba nini ili uweze kutoa hiyo message kwenye mtandao, kwa sababu naweza sema inaleta reputation mbaya kwa kabila ambalo halihusiki na hilo swala? Nakubaliana na wewe kwamba Wanyamulenge kama kabila hawahusiki na wimbo na wimbo wote huo, sio wao walioimba. Nakubaliana pia na wewe kwamba tatizo ni yule aliyeimba bila idhini yangu. Na nakubaliana na wewe pia kwamba baada ya wao kuimba, yawezekana kuna watu ambao walikuwa hawajasikia version ya wimbo wa upande ule wangu, wakasikia hiyo yao. Kwa hiyo yawezekana pia kwa upande wa kueneza injili itakuwa imeenda mbele zaidi. Lakini cha msingi ni tuwe na makubaliano. Mimi sina tatizo na nyimbo kuimbwa na wao. Sina tatizo pia hata kama tutafanya kolabo ya pamoja, tukaimba pamoja. Lakini cha msingi kuwe na makubaliano. Tukiwa na makubaliano, waje tuonane, tufanye makubaliano, tupatane katika tupatane kama Wakristo, alafu kama tunafanya wimbo ule pamoja, tunafanya wote pamoja, na tunakuwa na maelewano na makubaliano. Lakini sio mtu tu anaamua kufanya huo wimbo kwa nguvu. Kwa hiyo hata hilo swala la kabila sioni kwamba kuna utata pale. Kutaja huyu mtu anahusiana na Wanyamulenge, sijakosea, kwa sababu pengine ni mmoja wa jamii hiyo, ama awe sio mmoja wa jamii hiyo. Lakini pengine pamoja na kwamba wewe ndio unafanya interview, nikuulize wewe sasa. Huyo bwana aliyeimba huyo wimbo ni mmoja wa jamii ya Wanyamulenge? Of course, ni Mnyamulenge. Sasa kama basi yeye aliyoimba huo wimbo ni mmoja wa jamii ya Wanyamulenge, kwa nini nikisema ndugu wa kabila la Wanyamulenge ambao walitoka Rwanda? Hivi nimefanya kosa kubwa sana ambalo watu wengi wananiandikia message kwamba hilo ni kosa sana. Lakini Waafrika makabila yote yametoka mahali. Na ukweli ni kwamba hakuna kabila ambalo lilianza tu likajikuta liko lenyewe pekee mahali fulani. Ni kwamba Wanyamulenge wanasemekana walitoka Rwanda. Labda mkatae kwamba nyinyi hamkutokea Rwanda, mlitokea labda Kampala ama mlitokea labda Burundi. Lakini Pastor, hayo ni mambo ya siasa. Mlitokea Rwanda, hakuna kosa
mimi kutaja hiyo. Kwa, wewe si mfanya siasa, tunakujua kama mtumishi wa Mungu. Ungesema kama ni Mnyamulenge hiyo, nafikiri inatosha. Mimi nimetokea Tanzania. Ukisema nimetokea Tanzania, mimi sio Mkenya, nakuwa nimefanya siasa. Wewe tunakujua kama Mtanzania, pastor. Ndio. Na mimi naishi Kenya. Ndio nikiishi Kenya ndio nitasema hapa Ngong ndio nyumbani kwangu. Kwa sababu nimeishi miaka 40 hapa. Mtu akisema mimi ni Mtanzania, pamoja na kwamba nimekaa miaka 40 Ngong, nitakombana na yeye. Siwezi kugombana. Haya pastor, wacha ni kushukuru kwa muda wako. Nafikiri mambo ambayo tulikuwa tunataka kujua umeelezea vya kutosha, na kwa kweli mahali kuna shida lazima iweze kupata suluhu kati yako na yule ambaye amefanya hilo kosa ambalo nalaumu. Na kwa kweli hiyo message nafikiri watu wengi hawajafurahia. Ningeomba kwa niaba yangu kama mtangazaji ama mtu ambaye ameongea na watu tofauti, kama inaweza toka alafu shida ibaki kati ya watu wawili, hata huyu nitampea hiyo recommendation ili aweze muweze kutatua hiyo shida, lakini hayo mambo yatoke kwenye mtandao. Haya, aje tumalize hiyo recommendation. Na message ya internet haimalizwi kwa kuondolewa, inamalizwa kwa kutengeneza message nyingine ambayo ni ina mwanga zaidi. Tuseme kama tukikutana tukafanya interview pamoja, kama hivyo wewe unavyofanya, unasema una ni chombo cha habari, ukatuita pamoja tukafanya interview pamoja, hiyo itamaliza ile message nyingine. Hiyo ndio itakuwa na nguvu, na hiyo nyimbo tukairudilia, tukaimba pamoja tukiwa wote pamoja, sasa itakuwa imemaliza hiyo shida yote. Hata sioni kuna shida hapo. Nashukuru sana kwa muda wako pastor. Mungu akubariki sana. Na wewe pia bwana.